kaza hivi nimeshika hii. Ah. Usisi siku nini sana. Si ati mbaya hivyo but una feeling hiyo GeForce. Hiyo GeForce niliona ukinja. Umefungua na vio. Ndio. Ai tutakofia huku gari haina AC. Aya. Na wana basi ulikuwa mnasua. Ah ah, si AC pekee. Mse usoe tukiresba. Ukienda na cut, nizo na unanga jasho, niti uko exposed. Leo kichapa ile pale ya kukaza mugonga sasa nini? Gani yo? Ile kona. Yeah. Mene leo kichapa pale. Hii? Ukitokea pale juu. Hata si, kuna ile ingine. Hii iko pale? Nono kisha ingia hapa kwa hiyo start and new rudi. Ile venye ulikuwa unakanyaga hizo brake pale. Hiyo ase huwa waaminingi nitaweza, nita make. Wewe niliona hii inakuanga matata. Na wase wengi wameniambia about hiyo kona waamini nita make. Siliona ile design ulikuwa unaikanyaga. Inabidi baadhi umekata kwa kona kabisa. Hiyo sasa ndo kona ilikuwa naona nasema mzani. Naweza capture na simu yako baadhi. Naweza capture na simu yako. Sometimes you wanna push limits mbaya sana. Hello Timo. Yaje. Hey, si put kwa kwa trap amesema ati. Kuna pigishwa makona. Hapo ukikuwa na mboga yako itatoa siruani. Aja tu gari imekuwa. Oh, unaenda aje? Ah. Sasa aja tupige round hapa alafu na kupigia. Mama, yenye tunaweza weka kwa YouTube shorts. Oh, hivi unataka kaya? Yeah, like yenye kwanza hata unaniface. Oh, sasa. Naonyeshana pilot. Sasa, sasa.
experience matata. Sasa ukiingia roller coaster Abu Dhabi, ambia hata nishuke basi. Hata nishuke. Hiyo hata utakuwa na vikile hizo story za kushika unashindwa mbona nilikuja hapa. Lazima we approach kutoka inja kabisa. Very high risk spot. Anytime anaingia hapo, see master, okay.
unaona hapo najaribu kufanya ile hard braking on a straight line. Before nianza kutan, hiyo ndio the best way to brake. Gari za kuresa hata zinanga ABS. Kwa anazunguka truck mzima. Oh, ama anaenda kiwasha ta. Kwanza saa hii kuna kanjeve at least yei. Sija feel kaa nimesweat sana. Hata mimi nipaelewe nilikuwa nafikiria nita sweat. Hata unajua nilikuwa nasema nikuja na vest. Kabaridi imesaidia bana. Nilikuwa najua hapa. Napigwa na kaupepo bana at least we. Unashikanga joto. Alafu hii helmet ile imenishika pia inanipea joto kwa kichwa. Ah mimi hata niko sawa sijakuwa nini. Naona saa hizi situmii brakes ile hard. So zina pull. Inasaidia kuzikool juu azitumie hard heel up. Sasa hiyo circulation especially now that kuna port there it's very good for the brakes. Ina cool brakes. So basi but naona kurace jioni basi ni poa kuliko kukikua na joto sana. Pia kuna kuanga na better grip. Kazi kwa zikuwa warm na kuanga na better grip. Especially these tires zenye ni zinaitango aji slicks ama semi slicks. They work very well. Naonanga by the way kwa race. Wao ingianga wana warm gari kwanza ama tamanga aje ni kama unapiga. Si unaona hata mimi nikiingia nilikuwa naenda zigzag. Hivi. Ndio huo bae. Ndio tayari zishike moto. Kiasi. Hizi tayari ve performance tires. Ndabaya semi slicks, ndaibaya semi slicks. Ingia usikie utamu. Sasa na bado ana race. Watu wakana kona utamu. Kwanza hii ku race usiku kuna venye na kaanga kaida. Fun, sijui kwa nini. Kumetulia.